Swali magumu yo. Nimechoka sana kuliza mkobera. Kuna nini? Ona wengine. Hamisi sasa wewe pia unalalalala kwa kitanda akina mkobero, akina machuati, akina sijui nani. Kwani umehama kwa kitanda? Ama tangu uze Lucy saa hii akili imekuwa amuka. We, ni nini shida yako bana? Una nigonga gonga nini? Mtu hawezi panga maisha yake akiwa kama ametulia. Acha kunikasirika hapa kupanga panga nini? Umepanga nini sasa? Ninapiga bana mahesabu zangu bana. Alafu unaanza kuhukuku. Sio ulianguka hesabu. Unapanga nini hesabu gani unapiga sasa? Unajua sasa hivi mimi nafikiria biashara. Hata hiyo kanisa hii. Hii mambo ya kanisa. Biashara gani hiyo? Biashara gani hiyo? Si ya kuuza. Oh, benye uliuza Lucy. Ndiyo hiyo dada. Hey, nikadhani hata uliuza mpaka Diana. Hapana, Diana siwezi uza bibi yako ni wataka ni uza. Acha mimi nisikie baby story ya kuuza. Hebu kwanza mnigaie. Wewe pia una pesa, una pesa? Wewe unapenda pesa. Umeuza Lucy. Ndiyo. Wewe vile unahangaika sasa hadi nywele imeiva. Hakuna si kuhangaika. Nakwambia sasa hivi mimi niko najipanga, eh? Najua ameuza Lucy. Ako na pesa. Wewe mkombe amekuachia pesa, unajua ni. Na sasa unataka niuzwe? Paka nilisikia mmelipa mlipe mtaandike manani. Hiyo mambo yenu mnataandika watu mnataka mnalipa mtweli ati mtaandike machuati. Hamisi. Umesikia hiyo maneno kweli? Amelipana. Si huyu na mzimuza yako ameuza wamelipa mtweli wanataka kutaandika machuati. Na pia wewe usipochunga. Usipochunga ni? Ninakuorota. Biashara yako na mimi biabule. Mkinitaandika ati mnilipie mnitaandike. Na by the way situacha hii maneno. Kwani sasa mnapeleka nani? Wewe kwanza ndio ulianza shida yako kuwekelea sijui machuati anakukatia. Wewe machuati anakukatia wewe pia kweli? Ama unataka machuati akukatie? Sasa mimi na machuati. Si mimi nilikwambia vizuri machuati alikuwa ananikatia. Hadi ananiitisha namba nikakataa kumpea. Ah. Unaendaga kanisa kweli? Wewe unaendaga kanisa? Sema tu kweli Diana. Machuati anakukatia. Sasa kanisa na story nakukatia wewe umetoka? Eh? Yeah? Anakukatia ukweli. Hamisi, hebu mwambie. Sasa kunifunze kucheza je story. Sasa tunakufunza kama kuna pesa. Pesa. Sasa tunapiga na yote pesa, kitu yote pesa. Kuna tatu hapo. Hata kuongea. Ni pesa. Na wacha nikwambie hivi. Usilete kama nani anakukatia ukweli. Nani? Machuati. Tutauliza hiyo maneno. Lakini kama akukatia tunamwekelea. Ah, nini? Nini shida yako? Dada ni nini shida yako? Si tucheze. Si tunaongea. Tunaongea nini na unamwambia? Hii ndio ubaya ya kukaa na wanawake wenye wako. Kwanza by the way, acha nimekumbuka tena Dada. Kuna biashara sasa na si ulisikia niliuza na nini? Sasa, kana nikutafutie mahali hata wewe nikuuze. Kwanza Dubai. Unasikia? Mwambie. Pesa. Tunakuuza, tunapata pesa. Sina mna hiyo. Eh? Yeah. Siwezi wa blame. Mimi mniuze. Si ndio. Pesa ikuje kwenu. Si ndio. Sasa unajua wewe. Sio ni biashara. Juu wewe tumekuuza. Alafu mko sawa, niwaachie mkombero, si ndio? Mkombero naye tumeshapanga baada tuzaa. Mkombero tusha. Wewe kwanza. Nani mna? Acha nikuambie hivi. Mkombero saa hii venye tumempangia. Kwanza alinilipa pesa. Hiyo ni biashara yangu mimi na mkobero. Siwezi kukuambia saa hii. Mbona usiniambie? Siwezi kukuambia saa hii. Hiyo biashara yangu na yeye. Siwezi kukuambia. Yaani ile kutuombea? Yeah. Wewe. Yaani so umeanza kupiga biashara kando na ni ya kuomba. Na uache kupiganga mdomo pale pale. Na si tunaombanga na wewe. Kama utapunguza bei sawa. Wewe kwani mliona pesa ngapi? Wewe fanya hivi. Mimi naweza jitoa kwa hiyo biashara umpe. Si ndio? Kwani si hata mimi nitaomba? Wewe unajua ni kuomba. Ni kuomba. Wewe. Tuliongea na nani mkobero, tuliongea na yeye tukamaliza hiyo maneno. Sasa wewe jitayarishe. Lakini mnanichanganya. Unataka kuniuza? Bado unaniambia nijitayarishe, sasa tutasaidika aje? Mimi sioni chenye tunaongea. Wewe yako kuuza iko sawa. Mimi wacha nitoke. Bora tupewe pesa, si ndio? Mimi wacha. Hata hiyo akuombe iko sawa. Bora hata akuombe iko sawa. Bora tu apewe pesa. Na hiyo corona usituletee hapa. Wewe corona tukuuze. Walai nitampiga. Nimpige huyu. Piga Nimpige. Piga Walai. Nini? Naweza kukupiga wewe. Mwanaume unapiga wanawake, si ndio? Si wewe ndio umeniambia nimpige. Nimekupiga kweli wewe? Wewe nimekupiga kweli? Wewe achanga saa zingine mchana. Wewe na mzee ameenda wapi? Shughuli. Si ufanya hata kachai. Nini? Si
You know, changamuke hata chai. Mimi niwapikie chai. Tumekuwa mabeste. Kwenda. Mwambie hii. Toka hapa. Sasa hakuna. Hapa tumna hapa tuaseli. Oh no, mke kimwari kwa ndoko sala. Haya. Uroje. To ebe ikuwe ni siri yangu usienda kuambia. Siwezi. Sasa Mkobe na Diana. Hawa hawezi. Hawezi kabisa. Hawezi nini? Tembea. Hawezi tembea sasa. Si wanatembeanga. Ah, sasa wewe unielewi. Wewe si umesema unajua kupiga piga mambo yako hiyo, unajua mambo, unajua kufikiria, si ufikirie. Sawa. Hawajui kutembea. Hiyo nimejaribu kufikiria, nimeenda iko ado nikarudi, bado haijakuja. Sasa acha nikuleta nyumbani kidogo, naona uko nje. Uko tabaka na mimi niko hivi ukindo. Sasa Diana na Mkobero, eh? Hawana familia. Wameachana? Sasa wewe nitakusaidia aje? Ah, na siuni wapi nini unapiga piga kona? Ah, siuni wapi unapema? Sasa wamenilipa na nilipa 10,000. Sasa, yeah. Wote sasa tupange. Sasa sasa ndio Mkobero alikuja akaniambia, akanipea tick. Sasa mimi na Diana ni hivi. Wewe na Diana. Bora tu usiseme. Sasa mimi hapana wewe, mimi sasa mimi sasa hii ndio sina bibi wewe. Wewe ndio unataka nini? Hata bibi yako unajua nataka kumuuza. Hiyo nishapanga. Hata mimi nishampangia. Hiyo ni mimi. Nishampangia, unaona nishapata deal. Nishapata deal, mtu kuna mtu anaweza mchukua yani tena. Maombi tukifanya lazima unajua una lala na mtu alafu. Sasa mimi wewe utaomba. Sasa naona ukiama chini. Wo mimi nita lala na yeye, wewe utaomba. Ndio. Ya. Hiyo mpanga hakuna. Iko namna hii, mimi sasa nataka nipange. Nataka nitume Bashita aende kwao. Wewe ulale chini, Mkobero tu. Ndio hakuna. Ndio mambo yako mimi siwezi. Sasa utaki? Hiyo nimekataa hiyo. Utaki maneno? Hiyo hakuna hiyo. Waende huko. Acha kwanza niende hivi niangalie nini. Nipite niko na maneno na Filomena kwanza. Na Filomena mtafute mwambie kuhusu nani? Sawa. Kindo chengo kora nyumba gaga ati anda soka kwa chiano ninche. Wae. Wewe koti yangu nilikuwa nimesahau bana. Usizungukane bana. Mimi niko naenda bana. Unajua atakufuta. Ilikuwa koti. Mimi si hapa. Umeninyonga mimi si unaninyonga. Ndio hiyo. Chinga. Unaninyongea koti yenye hata imezeeka. Koti uliniuzia ukaundia bibi nywele alafu unashinda umevaa. Ndio. Amefunga mlango, sinzi unajua kuna pesa mingi sana ya kulipa rent. 20,000 na amefunga mlango. Nafani wapeleke kwa chief. Na ya barua yao iko kwa chief bado. Hino amefunga mlango, sinzi unajua kuna pesa mingi sana ya kulipa rent. 20,000 na amefunga mlango. Nafani wapeleke kwa chief. Na ya barua yao iko kwa chief bado. Mama kukwenda. Mambo? Poa. Sasa? Nikuwa nitafuta tu rent ya uwezi baba. So nteza mfanyia aje. Uko na cash? Ama nikupea kwa simu? Unanipea kwa simu? Nikupea cash. Sawa. Uko na reasi ya 10K? Uko na 10K? Sawa. Sawa. $10,000. $8,000. Rent arrears.
Are you asking me to rent? Rent. Eita? Come. Iko sawa? Sawa. Santi, kuja receipt kwa ofisi. Wanu kuja receipt tena? Next time. Kuja pitia tu kwa ofisi nitakuandikia receipt. Hey, unania gani wewe bwana? Upwa? Siku ndo nimetoka tu hivi ndo nimekuja tu nikakupata na gongagonga. Ndako ama na mlango? Hapana, bali asubuhi. Mzuri sana. Mimi nataka tu collect rent, siko bwana. Naweza kutumia na simu ama nikupe cash? Utanipea cash nitumie na simu, yote iko sawa. Mimi unajua wengine wana reversing. Sasa unaona aje? Mimi naweza nikikutumia na simu nda reverse. Acha tu nikupe cash. Nipe pesa basi. Sawa. Ina shida nataka lakini kama nini? Kevin. Mbona? Lakini naweza kupea nusu. Mbona? Alafu nyingine tuongea baadaye. Lakini uko nayo? Ni yote lakini niko na kadeni fulani nataka nimalize huko alafu then nikuje nikumalizie hapo. Sawa, baadaye ya saa ngapi sasa? Nikuje saa ngapi hivi? Saa ngapi? Time tu mimi mwenyewe nda kupimia. Kumaanisha utanipigia simu nikuje? Mimi mwenyewe nda kupigia tu simu. Sawa, nipe yenye iko. Tafadhali. I think so kiasabia itakuwa vipi? So kimtumie ingine? Utakupea receipt. Haya. Mimi nataka receipt tu sasa. Sasa receipt na hujamaliza. Balance, unaniandikia receipt alafu balance yenye imebakia. Wewe nipigie simu nikuja collect hiyo nikupe receipt. Hiyo umeniibia. Sawa. Kuibia. Haya. Haya. Hey! Wah. Leo machuati ameenda wapi kwa hii gate kweli? Wajinga wengine kama mabusu na hamisi waliandika ngombe yenye natoka huko kwa Busongo. Sijui ama ni Busongo ama ni wapi. Sasa ameenda wapi? Ni to ichere ngora ngora tabu chefu. Wewe. Nimekuona. Api ro. Nini mbaya na hapa hakuna ona tu mchafu. Hey. Uliandikwa na watu wajinga wenye walipi rent kama mabusu na ni mabosi. Yule unasikiaje hicho hapo kwa ile leo? Nani anaenda kuchukua hii koti yangu na watu wameicha. Fuwa wameicha. Kini sawa tu. Naje Firo? Hei, ni mimi unasalimia? Umekuwa wapi kwanza? Sinaenda kuchukua hii suti yangu na hii risiti unaona sasa wanafanya kazi kwa harusi. Harusi gani? Oh, anafanya kamepiwa basi kwa anakaa vingara. Unajua wewe uko na makosa sana. Unajua inafaa uende kwa jela. Makosa gani tena? Wewe, uko shua, uko serious unakatia jaki? Firo, hapo kwa katia jaki, toka kabisa. Mimi nishapenda jaki na tumepanga kuoana na yeye. Ati? Atushafanya nini? Nimepanga kuona na yeye. Wewe sasa. Firosi naona hivi nimefaa nini mbwe imeraruka. Mimi nimesoma mpaka ikodo. Nimesoma mpaka ikodo. Asionyeshe. Ikodo ni nini? Ni kaunti ya Kenya. Kwa maana hata uchui. Sisi kwa ni matajiri bwana hata sichionyeshe. Sisi tumesoma mpaka ngambo ikodo. Wewe. Hata wewe ulikuwa unaendaje? Kuna karusi na kambi. Wacha nikwambie tukutane tu kwa police station. Uwezi Jackie hayezi toka huko Uganda kuja makarela akatiwe na mtu kama wewe unadanganya mtoto wetu. Tutafunga ndoa kwa station. Ndoa kwa station ama tuta kufungu? Ah, yawa. Unidanganya sisi yangu hapa. Mapenzi inaanza mpaka Firo. Ushakwenda. Unajua watu wako walikudanganya. Wacha nikwambie wadosi wako walikudanganya. Nao ndo mnaenda nao je? Jela. Usiongelee wadosi wangu. Nasitaki kuongelea. Washa nipea mpaka nyumba naishi na nini. Hata wewe tunaweza ona. Hii ni barua yako. Tukutane police station. Wacha nikwambie na usikose. It's on Monday. Hey, machuati wanted police station because of hii kizungu naye. Aya. Hata uelewi kizungu na umesema mpaka ikodo. Umeelewa venye nasema? Wewe acha nikufungulie hata penye uko unaenda bwana. Tukutane Monday police station. Lazima chaki nitamuoa. Hata kama ni serikali lazima yoi. Roy. Sasa nani anataka kuacha? Wewe. Rudi hivi funga hiyo kwanza. Nimekungoja sana ufunga hii gate. Nifunge ulikuwa juu. Unaona kama naenda kuchoma mahindi. Wacha nikuambie, mimi hapa tutamalizana. Hatutamalizana. Hebu chill. Sasa kwanza funga, funga hii gate. Funga. Nifunge. Mimi nifunge hii gate. Ama rudi nifunge, toka. Ndio hata waje nifunge gate kwa lazima uniambie kitu sasa. Wewe kaa hapa. Hata kitu
wane ya. Nanda wapi? Penye naenda inakusia wapi? Unaenda wapi? Mind your own business, boss. Leo na hesabu watu na kichwa. So? Unaenda wapi? Mi unanifinya wewe. Usangapi saba, nasema usangapi? Bado dakika tano mwesa yako. Toka, hatu nanukia hapa. Sasa, sivyo ndo ungetini. Na kesi yenu, sichamaliza na nyinyi. Kama enda, sichamaliza na sisi yenu. Sichana vipuri, vipuri, vipuri hapa na free kasi ni ya mama yao. Na, sasa na nimesikia njaa leo. Na nikakuleko kidogo rafu. Nasumbua, sumbua mimi hapa.